Azo Sharif na kwa tamana ime na suluwa mane muturi za tawa amini zimai no. Wa kampuni ya China para kwa tuilo. Kasuke braho kampuni ya China. Fede. Barakale alan kwa nuhu hasta. Alan kwa nuhu hasta. Alan kwa nuhu hasta. Muharadwai. Ata sanata kwa mkisa kwa. Sanata kwa wala wala. Ina uleria kwa